GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Mambo yamekuwa moto sana, mambo yamekuwa na mzuka wake. Fainali inaenda kuchezwa kati ya Azam na nani? Tumeona klabu ya Yanga wakiweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Azam, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuchapwa kwa penalti kwa 9-8. Mchezo ambao sasa hivi unaenda kuchezwa ni kati ya Namungo. Namungo pia wana historia ya kupigwa sana na Simba. Mchezo ambao leo Namungo anaenda kuonyesha ubabe au Namungo ataendelea kuchezea kichapo dhidi ya Msimbazi. Yote kwa yote ni ndani ya dakika 90 kuelekea katika hatua ya matute tamo. Mchezo huu muda si mrefu kutoka sasa hivi utaanza. Kikosi cha Simba kuna Aisha Manula, kuna Kapombe, kuna Hussein, kuna Onyango, kuna Henoki, kuna Mkude, kuna Kibu, kuna Kanuti, kuna Kagere, kuna Bwalia, lakini pia vile vile kuna Sako. Upande wa Namungo kuna Nahimana, kuna Filipo, kuna Charles, kuna Magingi, kuna Haliki, kuna Makame, kuna Chirwa, kuna Razak. Lakini pia vile vile tunafahamu mchezaji Kichuya, moja kati ya wachezaji ambao wana historia pana na club ya Simba, leo hii akichezea katika club ya Namungo. Kuna Rosajo, kuna Sabilo, kuna Tangalo katika sabu na wachezaji wengine kadha kama Mgunya, Super Masawe. Hawa ni wachezaji ambao wanatokea sabu. Moja mchezo mzuri zaidi ni huu. Mimi nakukumbusha kwa kote pale ulipo usiache kusubscribe. Subscribe na kubonyeza alama kengele ili mradi upata kushuhudia yale ambayo yanakwenda kujiri ndani dakika 90, lakini pia vile vile kama kutatokea hatua ya matuta